Nitaku au dunia nzima. Ninapokukumbatia nahisi kama dunia imesimama. Nikitazama midomo yako najiuliza imebeba ladha ya aina gani. Haya ni ya kimahaba lakini si ya matusi. Ni kutamani kwa busara na mvuto mkubwa. Maisha yangu yangekuwa yenye utupu bila sauti yako. Wewe ni wazo langu la kwanza kila asubuhi na la mwisho kabla sijalala. Ukiwa mbali najihisi kama sehemu ya moyo wangu imeondoka. Haya humfanya ahisi kuwa muhimu na wa kipekee, na hiyo huamsha hisia za ndani. Niko tayari kufanya lolote kuhakikisha furaha yako haifi. Sio kwa sababu ninapaswa, bali kwa sababu nakutamani kwa moyo mzima. Sitaki tu kuwa na wewe, nataka kukufahamu kila siku upya. Mwanamke anapohisi kuwa unajitoa, huachia hisia na kukuamini kwa undani zaidi. Ngozi yako ni laini kama ahadi ya upendo wa kweli. Ninapokushika najihisi kama najiponya mimi mwenyewe. Ningependa tukutane jicho kwa jicho hadi kimya kiwe lugha yetu. Hii ni lugha ya mapenzi ya mwili, lakini yenye adabu na heshima, huongeza mvuto wa karibu. Unapovaa kitu unajisikia vizuri ndani yake, unapendeza zaidi ya mwanamitindo. Wewe ni mwanamke wa aina ya kipekee, hata hujui thamani yako kamili. Niache nikushike kwa dakika 2 tu, ili dunia ijue tofauti ya almasi na vumbi. Sifa hizi zinampa nguvu ya ndani, hujenga hali ya kujiamini na kumfungua kwa hisia za mapenzi. Maneno ya kuamsha hisia za mwanamke yanahitaji ukweli. Usiseme ili umshawishi tu. Usiseme wakati yupo kwenye hasira au mkanganyiko. Mguso wa sauti. Tumia sauti laini, ya pole, yenye uzito wa upendo. Mchanganyiko wa heshima. Ongeza mvuto wa maneno, ongeza ukaribu wa kihisia, huamsha mwanamke zaidi ya mwili wake.